Kama kuna watu wanaoongoza kwa kiburi cha kiroho, kwanza ni Wasabato, wa pili walokole. Haya madhehebu mawili haya, ukimwona Msabato, ukiona mlokole, hawa watu wawili waangalie vizuri, wana kiburi cha kiroho hawa watu wawili hapa. Na hivi ninavyosema najua kabisa mnatamani niondoke hapa mbele, lakini ukweli ndio huo. Tuimeze hivyo hivyo, ndio namba moja. Ukimkuta mlokole mahali anakuuliza umeokoka, ukisema ndio, unanena kwa lugha, tuko sawa sawa Mkute Msabato na yeye anakuambia imeandikwa mkinipenda mtazishika amri zangu. Na anapoongelea Msabato, yote anapoongelea amri, haongelei amri 10 kutoka moyoni, tuache unafiki, anaongelea Sabato. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo hata kama ni chungu. Atazunguka huko tu vizuri, kwingine kwa target yake ni kwamba anataka kuulize wewe unashika Sabato. Ndio swali lake la msingi. Nataka nikupe taarifa, anashika Sabato lakini ni mzinzi. Habari ya jioni. Anashika Sabato vizuri kabisa lakini ni msengenyaji. Anashika Sabato vizuri lakini sio mwaminifu kwenye biashara au ofisi aliyopewa. Ukimpa ofisi, Mungu asaidie. Anataka mpeleke mafungu ya Mathayo hata kwenye kesi za kibiashara. Na nilishawaambia, mkiwaajiri wa Sabato na akaiba, usimsomee Mathayo. Huyu mtu alifanya makusudi kabisa. Kiburi cha kiroho. Na ndugu zangu mlioko hapa, kwa vile anayeongea na ninyi ni mimi ndugu yenu, angelikuwa ni mtu mwingine mngesema ameamua kutushambulia. Nikisema haya ninajishambulia mimi mwenyewe. Huo ndio ukweli wenyewe. Tukiona watu wengine tunajiona sisi tuko matawi ya juu.